binadamu wa ndani. Unajua ingekuwa ni kitu cha kupanga au ni tabia iliyojengwa kwamba watu wamepanga kufanya hivi. Hiyo sasa tumesema sasa inaweza kuwa changamoto kupanga. Lakini kitu ambacho kimejitokeza na kama mmemuona kwamba baadhi yao tukio na tujue kabisa maisha ya hawa mabondia tusiwafikirie kwenye vile viwango tunavyowafikiria. Bondia anakaa nani Tegeta, kocha anakaa Gongo la Mboto. Kesho asubuhi tukutane wapi? Airport. Kwa tutukue kwenye picha hiyo kwa sababu mchezo wa ngumi bado huko chini sana kuliko vile tunavyofikiria. Kwa hiyo hata hawa mabondia tuwachukulie kwenye level hiyo hiyo. Kwa kuna changamoto ambazo kiukweli ukimwangalia ukimsema mtu au hata mimi ukiniambia wakati mwingine naona kama ziniingii akilini, lakini kwao linakuwa kama tumeona hapa. Mabondia wanakaa mabibu. Kupima uzito saa 6 wamefika saa ngapi? Kwa hiyo maana yake hivi sasa vipi kwa usafiri wa ndege sasa ingekuwa? Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunahitaji kama nyinyi waandishi tuwaelimishe sana mabondia kuzingatia sasa muda kwa ngumi za kulipwa ili kusudi kutoenda kinyume na ratiba zilivyo pangwa. Sawa, ameshapatikana. Ikitokea changamoto kama hiyo katika masomo ya Katompa na ameonekana mbali kwetu hapa Nenza ya Kenya. Lakini shida imekuja tena kwenye uzito. Hili limesolviwa vipi? Hili ndo tunaenda kukaa chini kwa sababu vitu vya uzito vinaruhusiwa kukaa chini na kujadili. Kuna vitu viwili kwenye mkataba ya mabondia. Bondia mwenzako akikuzidi uzito tofauti na vile ulivyoandika kwenye mkataba wako, unatakiwa ulipe 25% ya fedha yako uliyolipa wewe. Kwa ukikubali kuchukua hiyo fedha yako na kumpa mpinzani, anaweza kucheza kwenye pambano ambalo sio la ubingwa. Option ya pili ni anapewa masaa mawili ya kwenda kupunguza uzito. Kwa hayo mambo yote tunaenda kuyafanya sasa. Tumeona tusipoteze muda wa jambo hili hapa ili hizi hatua zingine ziweze kufanyika na mambo yaende vizuri. Maandalizi mengine kiujumla. Maandalizi mengine yako vizuri na uwanja leo hii utakuwa uko tayari. Niseme tumefanya maandalizi makubwa sana. Mashabiki wasipojitokeza watakuwa wametuangusha sana kwa maandalizi mazuri ambayo tumefanya, na fight zilizopo ni fight kali ambazo zote zingeweza kuwa main card. Nafikiri mmeona hapa. Haijaleta reaction yoyote kwa fight ile. Maana yake ni kwamba fight zingine zina uwezo mkubwa wa kukava chochote kinachoweza kutokea.